Hello friends, this is to notify you kwa wale wote ambao huwa mnafuatilia video zangu za chemistry, biology au hata masomo mengine, lakini this is for level students, kwamba Dr. Mlelwa Lectures tumeingia partnership na Smart Learning Academy, yani Mapindi app. Hivyo kuna vipindi vyetu ambao vitaanza kuonekana kwenye Mapindi app. Kwa sasa vipindi ambavyo viko tayari, kuna vipindi vya O level biology, tayari topic ya classification imefundishwa na tayari topic ya movement imefundishwa kwa ubora wa hali ya juu kabisa, ambao mwanafunzi yote atakayefuatilia atakuwa na uwezo wa kujibu maswali yote kwenye mtihani wake. Kwa hiyo sasa unaweza kaingia ndani ya Mapindi app, ukaingia ukajisajili kwenye Mapindi app. Mapindi app iko Play Store kwa wote wenye iOS, wenye operating system ya Android, kote Mapindi app unaipata. Unaweza kaingia ndani ya Mapindi app, ukimaliza kujisajili utaingia pale kwenye O level. Ukiingia kwenye O level utaikuta kwenye biology vipindi tayari nimeshaanza kuvirusha. Kwenye biology utaingia zote. Ukiingia kwenye biology topic zote utaikuta Mr. Mlelwa, utazikuta topic za biology pale zimeshaanza kurushwa. Kwa hiyo nikukaribishe na nikutakia usomaji mwema. Naamini ukisoma biology kwangu unakuwa ni mmoja kati ya wanafunzi ambao utakuwa na performance nzuri sana. Lakini pia tutaweka vipindi vya advanced tutaweka vipindi vya O level chemistry. Kwa makubaliano tulioingia sasa hivi ni O level chemistry na O level biology. Kwa masomo mengine kama advanced biology na advanced chemistry tutaangalia na utaratibu na vile ambavyo atapenda mmiliki wa Smart Learning Academy. Lakini kama hatapenda, basi vipindi vya advanced level tutaviangalia namna nyingine ya kuweza kuviweka kwenye either soko hilo la Mapindi app au kwenye market nyingine ambavyo vitakuwa vinaendelea kuwasaidia wanafunzi. Kwa hiyo ni hayo, niwatakie usomaji mwema na mafanikio mema katika masomo yenu. Asante sana.